Kawa. Hello, jina langu ni AJ kutoka Pauko. Leo mimi na rafiki yangu Kim tunaenda kupiga kambi pamoja na maskauti wenzetu. Ninafurahia sana kuwa safarini kujionea uzuri wa nchi yetu. Mvua kubwa imekuwa ikinyesha wakati wa ziara hii. Unapenda mvua ikinyesha? Ninafikiri mvua ni nzuri sana. Lakini unajua kinachotendeka mvua ikinyesha sana? Ndiyo, inasababisha mafuriko ambayo wakati wengine husomba mali na nyumba za watu. Hiyo inanikumbusha kuhusu shirika la Red Cross. Red Cross husaidia familia zilizoathirika na mafuriko kote nchini. Naam Kim, watu wanaotumikia wa Kenya kupitia shirika hilo wanaitwa wafanyakazi wa kujitolea. Wewe pia unaweza kuwa mfanyakazi wa kujitolea na ukaitumikia nchi yako. Nitakusaidia, jishikilie tu. Eje, njoo tumpeleke kwenye mti ule. Mafunzo ya huduma ya kwanza tuliyosoma Red Cross yalikuwa mazuri. Ndiyo Eje, nafikiria hivyo pia. Tulijifunza jinsi ya kushughulikia mtu aliyeumia. Unakumbuka pia tulisoma kuhusu viongozi wa Red Cross? Ndiyo, naweza kumsahau vipi Abbas Gullet. Ni kiongozi wa Red Cross hapa Kenya. Alitumikia shirika hilo kwa muda mrefu sana. Miaka 45. Wakati wowote kulipotokea janga nchini, ungemuona katika televisheni pamoja na kikosi chake cha wasaidizi. Ni kweli, wafanyakazi wa Red Cross wana maadili ya kuongoza kazini. Wanajitolea kuhakikisha usalama wa Wakenya. Wanaipa Kenya sifa njema kupitia kazi zao. Tunafaa kuipenda nchi yetu pia. Kim, wajua kuwa mwanzoni Abbas alitaka kuwa meneja wa hoteli? Nadhani kuwapa watu mahali pa kukaa wakiwa mbali na nyumbani ni njia nzuri ya kutumikia watu. Kutaja nyumbani kumenikumbusha jambo. Abbas alikulia wapi? Alizaliwa Mandera, lakini wazazi wake waliaga dunia akiwa mdogo sana. Bahati nzuri, alichukuliwa na watu waliompenda kama mwanao. Baadaye wakahamia Mombasa. Kwa kuwa eneo hilo linapendwa na watalii, alitaka sana kuwa meneja wa hoteli, lakini bado aliwazia kuwa daktari ili awasaidie watu. Ehe, alikuwa na mawazo mengi ya kuwatumikia watu. Jambo hilo linanifanya nifikirie jinsi ya kuwasaidia watu wa nchi yangu. Ni kweli, alitaka kufanya vizuri kadri ya uwezo wake. Akiwa katika shule ya upili, alitaka kushinda tuzo ya rais, lakini lazima angejifunza kuhusu huduma ya kwanza. Ilibidi ajiunge na shirika la Red Cross la Kenya ili kutimiza ndoto yake. Oh, hiyo ilikuwa safari ndefu ili kushinda tuzo ya rais. Ndiyo Kim, alijifunza mbinu zote za huduma ya kwanza na mwishowe akapata tuzo yake. Kwa hivyo, kutoka hapo aliendelea kutumikia nchi ya Kenya. Naam, alizidi kufanya hivyo, alifanya kazi katika shirika la posta. Baada ya miaka michache aliondoka ili akaifanye kazi aliyoipenda zaidi. Kazi ya kuwasaidia wanaohitaji msaada. Kwa hivyo alifanya kazi Red Cross kwa miaka 45. Alistaafu mwaka wa 2019. Ninahitaji kujua jinsi ya kuonyesha watu wa jamii yangu kuwa nawapenda sana. Nitazidi kufikiria njia za kuwatumikia. Una mawazo yoyote Eje? Tunaweza kuanzisha chama cha huduma ya kwanza ama chama cha kupanda miti. Hii itaboresha mazingira ya shule na jamii yetu. Aha,
Haya ni mawazo mazuri sana. Ebu twende tumuulize mwalimu maoni yake. Je, una maoni jinsi ya kutumikia nchi yako? Unaweza kuanza sasa kama alivyoanza Abbas akiwa na umri mdogo. Lazima nikimbie ili nimfikie Eje. Tuonane wakati wa hadithi nyingine kutoka Paukwa. Kwa heri! Pakawa.